Ule wa melon. Naitwa Jacinta Nafula Juma. Ni ule wa Western. Sasa mimi nauliza hivi. Nauliza hivi viongozi wetu. Viongozi wetu nawauliza hivi. Kuna kila mtu wako na karatasi. Tutasikiza karatasi gani? Kwa sababu UDA wako na karatasi. Baba pia sisi tunataka waongelee agenda yetu, waongelee agenda yao. Sasa mimi nataka kusema hivi. Agenda muhimu kuenda kuongea hapo. Sijui ni nani wataongea. Sijui ni huyu anaitwa nani? Kalonzo. Muende muongee vitu za maana kwa sababu sisi wananchi tunalia. Hatuna chakula, tunalala njaa sisi wa mama. Wengi wetu hata hatuna wazee walituacha. Hata mkijua hivyo. Lakini kwa sababu wengi wetu wazee walituacha lakini tunalia sana. Sasa mimi nauliza hivi. Si kwa ubaya, usione nimeng'ara, waliniacha. Hawa walienda. Sasa mimi nauliza hivi kama mama. Viongozi wetu baba wanapoongelelea kesho, sikiza ni nini wanakuja kuongea na waongee kitu ya maana. Kwa sababu tunataka kusikiza. Hata ile siku sitaenda kuuza melo na sijui watoto wangu watakula nini. Juu ninataka kitu ya muhimu muongee hapo. Mtetee sisi wananchi ni nini tunakula. Melo ni sahihi haiendi. Sasa mimi nauliza hivi. Waongee kitu ya maana. Mkiongea kitu ya kuele, ya kitu ya maana hapa na tujue baba ni nini miaka yote. Baba kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baba nakwambia ukweli 100%. Unakuanga umepita kura. Na si uongo, na sidanganya hata Mungu mbinguni anajua. Mbinguni Mungu anajua na malaika waliweka tick. Sasa kitu tunataka kujua. Baba, rudi huko. Waongee kitu ya maana na waende. Kama wanataka handshake hapa Kenya. Na mimi mama naongea. Waongee kitu ya maana. Na kama hawaongei kitu ya maana baba, usiwasikize kabisa. Kabisa usiwasikize. Ati ufanye handshake na Ruto. Baba, hata hiyo ielewa, hata hiyo iendi. I make sense. Serious. Aje. Baba unaezaje kuanza handshake? Hiyo siwezi kubali. Ulifanya handshake na Uhuru Muigai Kenyatta. Na hapo tulifurahi sana kwa sababu Uhuru alikuwa na akili. Alikuwa anajua wanawake ni nini wanahitaji. Lakini saa hii baba hata ukifanya handshake, kama mimi mama hata sijui nitatembea uchi. Mimi nitaamua nitembee uchi. Kwa sababu gani? Hata nitatoa kila kitu. Mimi nitaamua nitoe kila kitu. Kwa sababu gani baba? Haki yako raundi upewe na usidanganywe. Umeamua na kuhakikishia baba. Usizoe kudanganywa na hawa. Na nilikuambia kama mimi mama siwaogopi. Siogopi mimi. Na najua hata kukufa naweza kufa kesho na mtu akasahau. Lakini baba lilia haki yako. Na wana taifa zote za nchi ya ngambo. Mkuja mpiganie baba. Mara mingi baba upita ananyanyazwa. Na mbarikiwe. Nyamaza.